licha ya kuwa wanamtegemea Mungu, lakini kuna kitu wanakosea. Mara nyingi tumekuwa tukikosea. Ni kweli wanadamu tuna makosa, lakini kufanya kosa sio kosa. Kosa ni sawa na kurudia kosa hata baada ya kuwa umepata. Maana ya neno maombi katika lugha ya asili ni neno tefil, lugha ya Kiebrania tefil. Tefil maana yake ni self reflection, ile kutathmini, kujua status yako. Najua kuna mtu anaamka asubuhi ajui kama Yesu akija anaenda mbinguni au ajui, na makanisa yameweka watu njia panda. Mungu hataki mtu awe hiyo, ni mashaka. Mtu apendi, Mungu asema mtu wa mashaka simpendi. Unatakiwa ujue kama ni dhambi na sasa kuna jambo la msingi ambalo unataka ulifanye ambalo itakusaidia sana. Jambo hili tunalipata katika kitabu cha Mithali 27 mstari wa 23. Nasema hivi: fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako. Hapa anamaanisha nini? Lazima utumie bidii kubwa kujikagua, kuangalia status yako, hali yako, hali ya vitu vyako vikoje. Hivi hali ya ng'ombe na makundi, zamani walikuwa ni wafugaji, sasa hivi wengine ng'ombe zetu ni akili, wengine ng'ombe zetu ni chanzo cha kuongezea kipato, wengine ng'ombe zao ni chochote ulichonacho kinawakilishwa na hiyo ng'ombe na makundi. Hali yako ya kiroho, vifaa vyako vya kiroho unavikagua, ufahamu wako na uangalia. Unafanya bidii kuangalia akili za watu na magazeti na story na matukio. Fanya bidii kuangalia hali ya makundi yako, hali ya kundi la aina mbalimbali za ubongo ambao Mungu amekupa. Je, ziko sawa? Uwezo wako kufikiri uko sawa? Ukigundua kuna mapungufu, sasa unafanya transformation, mabadiliko. Unaweza kuongeza kusoma, mwingine anasoma degree, vitu ambavyo ni vya kizamani vilishafutwa, hata vitumiki kwenye dunia hii. Angalia hali ya degree yako. Je, kuna vitu inapungua? Ingia YouTube, soma vitu, akili. Wengine wanahubiri mambo ya kizamani ambao tayari sasa dunia ishapita huko, ufahamu ni mdogo. Unaongelea milimita, watu wako kwenye vizio vikubwa huko. Kwa hiyo neno la leo nataka tufahamu ya kwamba unapaswa kuwa na bidii kutaka kujua status yako. Hii ndio maombi.